James Cotei amecheza deep. Utarusha ule mpira. Defense kwa waamuzi wa mchezo huu. Na Simba wamekuja katika lango la Simba lakini Bukungu alitaka kufanya kosa ambalo huwa alihesabiki. Yaani matumizi ya uwanja. Huu uwanja nyasi zake ni ngumu sana. Ukirusha mpira mdogo kwa kweli utakwama na kweli unaweza ukaadhibiwa kwa tuki. Yani mpira vizuri tu. Gonga kichwa. Weka tena taratibu na jaza juu kwa Murshid mpira unakwenda nje. Goal kick. Magolikipa inakuwa kazi ngumu sana. James Cotei alijaribu kunyoosha msuri. Mzamiru. Kituya. Chefu wa defense ya Simba ilisimama ikasubiri kwamba huyu mtu atakuwa yuko offside, kumbe hayuko offside na ambao akapata Tanganyika. Tanganyika Peter John anacheza Jean Bebe Sala Bukungu. James Cotei. James Cotei. Hamad. Cheza tena pira sasa juu. Yule ni James Cotei. Dhamiru Yasin. Cotei. Bukungu. Kumana. Weka taratibu anacheza tena pira juu. Mohamed. James. James Cotei. Anapita sasa Mavugo. Pitisha tena mpira unakwenda nje na kwa goal kick. Tarazimika kuomba kuingia tena lakini anaambia unapaswa kuendelea. Kwenda juu na gongo kichwa mpira sasa. Mohamed Ibrahim goalkeeper Eric ya Mbao. Taratibu Mbao wote wamerudi nyuma hivi sasa wanalinda mabao yao mawili. Kwenda juu gonga mpira kule. Go! Simba wanapata bao katika dakika 82. Sozi wanazoa pointi zote tatu katika mchezo. Robert. James Cotei. Nyua mpira mrefu juu kabisa wanakuja. Jibiwa tena bado. Zabiru wanajaza bao! Ambaye ana lesson B lakini vile dakika ya tatu hiyo. Mzamiru Yasin. Mohamed Huseni. Nyate Mwanjale. James Cotei. Jamali Simba. Sema hiyo ni goal kick. Mwanjale. Cotei James. Amadi Juma. Mwanjale. Cotei. Kana imendea me. Mohamed Huseni. Kama midfield vile. Kichuya. Mtu ambao unaweza kutegemea kwa hivi kwa tofauti. Lakini kwamba kwa leo hapa na Simba shughuli shakuwa pevu kama hivi maji ya shida. Kwa hiyo wanazo pointi 3 tusengeza kujikaza kwa KVZ wakana 6 wakaja kupata draw na na URA wakaingia na Simba. Nguvu zake ziko salama mpaka sasa. James Cotei. Bekauzu yanakuepo japo atakoe na uhakika. Lodi Mavugo. James Cotei. Demla. Demla. James Cotei. Google. James Cotei. Saidi Demla. Cotei. Mwinyi Kasimoto. Kubwa lile. Mohamed Ibrahim, Cotei James, Besala Bukungu. Shiza Kichuya. James Cotei.
za maridari. James Kotei Kude Zamiru anaondosha makapu. Abibanda James Kotei asichonganishi ile ndi mwanjale. Theluthi moja ya mchezo tumeona kumekuwa kuna ile tactic discipline, kwa maana ya kusema nidhamu ya mchezo, timu zote mbili zikicheza kwa kujilinda lakini pia kushambulia na kwa umakini mkubwa. James Kotei Jean-Pierre Besalabuko Rosha yondani Kamuso kwa na uongezea. James Kotei Kauzu Lodi Mavugo Tambwe ondosha maridadi Mohamed Hussein Kude James Kotei Kude Bokungu Besala Kotei James James Kotei Mohamed Hussein Mashariki Mwa Suva Suva Cheza maridadi sana kule amecheza deep James Kotei deep Charusha ule mpira defense ya Simba na kuanzia kwenye kiungo pale kama hawako sawa sawa hivi Yanga wanakwenda tu kama wanapojisikia Cheza maridadi Kotei James Yasin Lufunga Kotei James James Kotei Mohamed Ibrahim Hussein Said Hamis Ndimla Kotei James Mohamed Ibrahim James Kotei anapita control yake ili kungua kaudokoa ule mpira Suva Suva Kotei James Kotei kati kati ya dimba Kibate Manchali James Kotei Lodi Mavugo kwa pisi wanaanza Simba upya Manchali Jumanji pasi muru wa kabisa hiyo ni offside Red one. Matu. James Kotei. Cheza vizuri sana. Kimenya. Ndemla. James Kotei. Ndemla. James Kotei. Bokungu. Cheza Manjali. Safari ya Simba. Bokunga na cheo. Kwa kwa Simba. Na wakati Lufungu. James Kotei. Mancha. Kotei. Kimenyo. Oini. Kisans. Hawajapata kitu. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hapa uwanja wa taifa Dar es Salaam. Zamiru Yasin. Football. Zuri wanacheza Simba. Zamiru Yasin. James Kotei. Manjali. Shaban Kado ni goalkeeper ambaye ana muda mrefu wa kucheza hizo mechi. Huwezi kudhani kama inaweza ikamstua kucheza na Simba. Ni mtu ambaye ashacheza mechi nyingi kubwa za kimataifa na hata za ndani. Kwa hiyo kujiamini na control yake imeonekana kuwa nzuri kwa pale imejipa na ni mabeki lakini umewaona siku zote ni mabeki wale ambao unaweza kusema ni wa kisasa. Sio wamekaa kuangalia tu jukumu lao mama au jukumu la kwanza. Mara nyingine wanafanya na jukumu la pili kuenda kuongezeka kwenye eneo la mashambulizi. Ni nyua vizuri kabisa kule juu kujaribu kutengeneza shambulizi.
Dala mfuko kosea nafasi Lodi Mavugo. Cheza tena na hiyo Shiza Kichuya. Ugiana na Janvier Double B Besala Bukungu. Kwa James Kote. Cheza na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Juko Moshid. Angeza nafasi ya karaka sasa kule. Cheza toka tena Shabad Kado. Ondosh na Lodi Mavugo. David John Luende. Na jezi yake namba 8 si mwingi sana wa kimo si mwingi wa nyama hii ni mwingi wa shughuli akiwa uwanjani pale Shiza Kichuya kutana na David Luhende mfuko tulia kweli kweli James huyu Hassan Kabunda sasa Kabunda sabu zile zinakwenda ndivyo sivyo James Kotei haraka haraka sasa weka tena kwa Ibrahim Ajib Ajib na mfuko unaona vyema tena Shiza Kichuya Dakika 20 hiyo tangu kwanza kwa kipindi cha pili. Ajib Shaban Kado. Juko Musa. Ndosha Yakubu. Stefan Kinge. James Kotei. Kichuya. Atoa pasi ya nyuma ile. Akao zuri. Salwa Bakar. Yaya Mohamed. Kamata goalkeeper Daniel Ajay. Sina shaka ya kusema huenda tukashuhudia magoli kwa timu zote mbili wakifunga na kufungana. Jambiere Dabo Bibesa la Bukungu. Kude. James Kotei. Achezewa madhambi na Bukungu. Kichuya. James Kotei. Mwinyi Kazimoto. Mkupiga lakini bado kwenye umaliziaji kimtegea ama akicheza na alama za nyakati. Inathubutu kusema kwamba Banda amekuwa anajua namna ya kujitega. Na Yakubu inapaswa ajitazame sana vingine. Mwanjale method. James Kotei. Bukungu. Mara nyingi Bukungu mpira unamkuta yuko peke yake. Michael. James Kotei. Shiza Kichuya. Mkude. Wanaonana uzuri Simba Kotei. Juma. Cheza mpira Juko Murshid. James Kotei. Jemba. Bukungu. Mohamed Hussein. Mwanjale. James Kotei. Shiza Kichuya. Amari Juma. Goli maridadi. Lakini imeingia kwenye nyavu pande wa nje. Mpira unakwenda kutokea nje ama unaingia ndani kupitia nyavu za pembeni. Juma Luizio James Kotei. Yuko onside tena Amadi Juma. Nafasi nzuri kwa Simba kuandika bao. Wanaandika goli.